Jambo na habari za asubuhi wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu mko salama salimini. Tunakupisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 1 za mwezi wa 4 mwaka 2026, na tunakaribisha katika mwanzo mpya wa mwezi huu wenye matumaini mapya, changamoto mpya na matarajio mapya katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Ni siku ambayo tunapoanza mwezi mpya, macho ya wengi yanaelekezwa katika matukio muhimu yanaendelea katika sekta za siasa, usalama, uchumi na maendeleo ya kijamii. Na hapa tunakuletea kwa kina na kwa uhakika kwa kasi yote ya yule yanaendelea kubadilisha taswira nchi na ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Na tukiwa katika kipindi ambacho taarifa zinabadilika kila dakika, sisi tupo hapa kuhakikisha unapata kweli kwa lugha rahisi na yenye kueleweka, bila upendeleo na wala kuzingatia weledi wa hali ya juu ya uandishi wetu. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutakuletea maeneo yaliyotokea na habari mbalimbali, zikiwemo taarifa za kisiasa zinazoendelea kuibua mijadala mikubwa, ile usalama mashariki mwa nchi pamoja na maendeleo ya kijamii na miradi ya miundombinu inaendelea kubadilisha maisha ya wananchi. Na niendelee kukumbusha tu kwamba kila siku Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huenda kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chote ningekusihi kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare. Na kwa lugha anasema kujabone kwa email vile na kupartage, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakuwa tumeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku tunatuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi unaendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Longa, basi nakualika kwa mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Basi karibu tukupashe. Serikali ya Marekani imeweka vikwazo vipya vya kifedha dhidi ya aliyekuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila kuhusiana na madai ya kuhusika kwake katika mgogoro wa usalama unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan vita vya kundi la uasi wa M23. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa siku ya jana Alhamisi tarehe 13 Aprili na Umoja wa Marekani, hatua inahusisha kufungiwa mali zote zinazomhusishwa na kiongozi huyo wa zamani ndani ya ardhi ya Marekani. Uamuzi ulithibitishwa kupitia ofisi ya OFAC. Marekani imeutumu Joseph Kabila kwa kutoa msaada wa kisiasa na vifaa vya kwa kundi la uasi wa M23 pamoja na muungano wa AFC Kongo, vikundi vinavyodaiwa kupata uungwaji mkono kutoka nchi ya Rwanda. Hata hivyo, madai hayo yamekuwa pingwa mara kwa mara na pande zinazohusika. Hatua ya Marekani inaonekana kuwa ya kipekee na nzito ya kidiplomasia, kwani inamlenga moja kwa moja kiongozi huyo aliyewahi kushika madaraka kwa takriban miaka 18. Wachambuzi wa kisiasa na kimataifa wanasema kuwa ni ishara ya kuongezeka kwa msimamo mkali wa Washington katika kushughulikia mzozo wa mashariki mwa Kongo ambao unaendelea kusababisha hali mbaya ya kibinadamu licha ya jitihada mbalimbali za amani. Vikwazo hivi vinakuja katika wakati ambako Joseph Kabila tayari anakabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa na kisheria ndani ya nchi ya Kongo. Mnamo Mei mwaka 2025, Seneti ya Kongo ilimondoa kinga yake ya kibunge, hatua inamfungua mlango wa kufunguliwa mashtaka dhidi yake. Mnamo Septemba mwaka 2024, mahakama ya Kongo ilimhukumu kwa kosa la uwiano ikiwa hayupo mahakamani. Maafisa wa Marekani wamesema kuwa hatua hiyo inalenga kulinda uhalali wa mchakato wa amani uliofikiwa mjini Washington mwezi Disemba mwaka uliopita. Wanasema kuwa vitendo vinavyodaiwa kufanywa na Kabila vinaweka hatarini utulivu wa eneo la maziwa makuu na kuzofisha juhudi za kurejesha amani mashariki mwa Kongo. Kwa upande wake, kambi ya Joseph Kabila imeendelea kupinga vikali tuhuma hizo, ikizitaja kuwa ni sehemu ya njama za kisiasa zinazolenga kumtenga kabisa na uwanja wa kisiasa za kitaifa. Wakili wake wanasisitiza kuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliothibitisha madai hayo na kwamba hatua zote zinazochukuliwa dhidi yake zinaendeshwa kwa misingi ya kisiasa badala ya haki. Wakati huo, hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete, huku mapigano kati ya jeshi la serikali na makundi ya waasi yakiripotiwa katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini na Kusini. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa wito kwa suluhisho la kudumu la kisiasa ili kumaliza mgogoro uliodumu kwa muda mrefu.
Kesi ya wanajeshi 84 wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imeanza kusikilizwa rasmi mbele ya mahakama ya kijeshi ya ngome ya Kisangani kufuatia tuhuma nzito zinazowakabili zikiwemo kukimbia mbele ya adui, kukiuka amri ya kijeshi, kufanya uasi pamoja na kutawanya risasi za kivita. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa na pande wa mashtaka, wanajeshi wanatoka eneo la Walikale na wanahusishwa na kikosi cha 415 ndaiwa kwa waliondoka katika mstari wa mbele wa mapambano ulioko Rutoboko wakikabiliana na waasi wa M23 wanaofanya operesheni zao chini ya muungano wa AFC. Upande wa mashtaka umeeleza kuwa baada ya kujiondoa vitani, baadhi ya wanajeshi hao walianza kufyatua risasi ovyo angani, jambo ambalo lilikuwa kinyume kabisa na amri ya moja kwa moja kutoka kwa makamanda wao. Vitendo hivyo vinatajwa kuwa vilikuwa ni kilihatarisha usalama wa raia pamoja na kuonyesha hali ya ukosefu wa nidhamu ndani ya jeshi. Chanzo cha uasi huo, kwa mujibu wa taarifa za awali, kuhusishwa na malalamiko ya muda mrefu ya wanajeshi hao kuhusu kucheleweshwa mishahara yao. Inasemekana kuwa hali hiyo ilisababisha hasira na kutoridhika miongoni mwa askari waliochangia wao kuchukua hatua za kujiondoa vitani na kuanza vitendo vya uasi. Kamanda ukanda wa 3 wa ulinzi ndiye aliyewasilisha rasmi kesi hiyo mbele ya vyombo vya sheria, akisisitiza kuwa ni muhimu kesi hiyo iwe mfano wa kizamu kwa wanajeshi wengine. Ameeleza kuwa lengo ni kutoa funzo kali na kuzuia vitendo kama hivyo visijirudilie katika maeneo mengi ya operesheni za kijeshi. Kutokana na idadi kubwa ya watuhumiwa ambao ni wanajeshi 44, kikao cha kwanza cha mahakama kilijikita zaidi katika kuwatambua washtakiwa pamoja baada ya mwingine. Mchakato unaonekana kuwa lazima ili kuhakikisha kila mtuhumiwa anahesabiwa na kutambuliwa kisheria kabla ya kuanza kwa usikilizwaji wa kina wa kesi yenyewe. Mahakama imepanga kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo siku ya Jumatano tarehe 4 Mei katika eneo la uwanja wa Martyr, ambako shahidi zaidi unatarajiwa kuwasilishwa na pande zote mbili. Kesi inafuatiliwa kwa karibu na wadau wa usalama pamoja na wananchi, hasa kutokana na athari zake kwa nidhamu na utendaji wa jeshi la taifa. Wakati huo, tukio hilo linaibua maswali mapana kuhusu hali ya maisha ya wanajeshi walioko mstari wa mbele pamoja na changamoto wanazokutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao. Serikali inatarajiwa kutoa majibu na hatua madhubuti ili kurejesha nidhamu, morali na ufanisi ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika kipindi ambacho mashariki mwa nchi inaendelea kukabiliwa na changamoto za kiusalama. Hali ya kurejea kwa huduma za haki katika mji wa Uvira imeanza kuonekana kama ishara muhimu ya kurejea kwa amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza kuhusu maendeleo hayo, mkurugenzi wa baraza la mawaziri katika sekta ya Wizara ya Sheria, Gaston Asongo, ametangaza kurejea kwa hatua kwa taasisi za haki katika eneo hilo kufuatia maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi pamoja na Waziri Mkuu Judith Suminwa. Amesema kuwa baada ya ziara ya tathmini iliyofanyika mwezi Februari mwaka 2026, serikali ilibaini umuhimu mkubwa wa kurejesha mifumo ya mahakama katika eneo la kusini mwa Kivu, hasa kutokana na hali ya awali ya ukosefu wa usalama uliokuwa umeathiri utendaji wa taasisi hizo. Katika hatua za mwanzo, kipaumbele kilitolewa kwa mahakama za kijeshi kutokana na mazingira ya kiusalama yalikuwa bado haijatengamaha. Hata hivyo, kutokana na kuimarika kwa hali ya usalama, sasa mahakama za kiraia zimeanza kurejea taratibu, ikiwemo ofisi ya mwendesha mashtaka wa mahakama kuu pamoja na mahakama ya amani ya Uvira, ambazo zimeanza tena kutoa huduma kwa wananchi. Kuhusu changamoto ya upungufu wa majaji na mahakamu, Gaston Asango ameeleza kuwa hali hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na matatizo ya kiusalama yasababishwa na kundi la waasi wa M23 pamoja na tuhuma za kuhusika kwa Rwanda. Hata hivyo, ameongeza kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha huduma zake zinarejea kikamilifu. Kwa upande wake, waziri wa sheria wa mkoa Faustin Mayani amepongeza juhudi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la FARDC, akisema kuwa hatua hizo zimechangia kwa kiasi kikubwa kurejesha hali ya amani katika eneo la Uvira. Amesisitiza kuwa kuanza kwa vikao vya mahakama ni ishara tosha kurejea kwa mamlaka ya dola na kunaweza kusaidia kupunguza matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi, maarufu kama justice populaire. Hatimaye, kwa ushirikiano kati ya serikali kuu na viongozi wa mkoa chini ya gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki, juhudi zinaendelea kuimarishwa ili kuhakikisha mahakama za kiraia zinafanya kazi kikamilifu. Lengo kuu ni kurejesha imani ya wananchi kwa mfumo wa haki na kuhakikisha utawala wa sheria unatawala katika eneo hilo ambalo limeathiriwa kwa muda mrefu na migogoro ya kiusalama.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeendelea kutoa msimamo wake kufuatia vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila kwa madai ya kuhusika katika kuchochea machafuko mashariki mwa nchi. Akizungumzia hatua hiyo, naibu waziri mkuu anayehusika na mambo ya ndani Jacquemain Shabani amesema kuwa vikwazo hivyo ni matukio ya kawaida kwa watu wote wanadaiwa kuzuia kujukumu mchakato wa amani unaoendelea pamoja na makubaliano yaliyofikiwa mjini Washington. Kwa mujibu wa Shabani, Joseph Kabila hahusiki tu na mgogoro wa mashariki mwa Kongo, bali anatajwa kuwa mmoja wa watu walioanzisha na kupanga. Amesisitiza kuwa hatua ya Marekani imechelewa kuchukuliwa, akiamini kuwa shinikizo linapaswa kutekelezwa kwa yote wanaokwamisha juhudi za kurejesha amani. Katika maelezo yake, Shabani pia amerejea kauli za rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye hivi karibuni alimtaja Joseph Kabila kama mshirika katika mgogoro huo, na hata hivyo madai yamekuwa yakikataliwa mara kwa mara na upande wa Kabila. Wakati huo, serikali ya Kongo imesisitiza kuendelea kushikamana na mchakato wa amani unaohusisha muungano wa AFC na kundi la M23 pamoja na makubaliano ya kikanda na Rwanda kwa lengo la kufikia suluhisho la kudumu licha changamoto zinazojitokea njiani. Shabana amesema kwa lengo kuu la serikali ni kurejesha amani kwa wananchi, kulinda mipaka ya taifa, kurejesha mamlaka dola katika maeneo yote ya nchi pamoja na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Ameongeza kuwa ingawa mchakato unakabiliwa na ucheleweshaji na ugumu, bado serikali ina matumaini ya kufikia matokeo chanya. Kwa upande mwingine, Joseph Kabila ambaye tayari alihukumiwa kifo akiwa hayupo nchini tangu mwaka 2024 anaendelea kuishi uhamishoni. Serikali ya Kinshasa inamtuhumu kwa kuwa kiongozi wa kimaadili wa muungano wa M23, madai ambayo yamekuwa akiyakanusha mara kwa mara. Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete, huku juhudi za kidiplomasia na kisiasa zikiendelea ili kumaliza mgogoro huu na kurejesha utulivu wa kudumu katika eneo hilo. Monsieur le ministre, bonjour. Bonjour. Les États-Unis nous venons de l'apprendre également, de sanctionner Joseph Kabila pour notamment son implication dans la déstabilisation, selon les États-Unis, de la partie est du pays à travers le M23. Comment le gouvernement à Kinshasa vous réagissez à cette décision? Bon, ce n'est qu'une conséquence logique et ça a traîné à venir parce que ce n'est pas son implication, c'est l'instigateur, l'initiateur, le concepteur de la déstabilisation du Congo, c'est M. Joseph Kabila. Et au regard du processus de paix dans lequel les États-Unis d'Amérique se sont impliqués et toutes les velléités de sabotage de ce processus de paix, il est logique en termes de pression que tous ceux qui ne veulent pas s'engager dans la ligne droite du processus de paix et des engagements pris à Washington puissent être indexés. Et je crois que monsieur Kabila fait partie de ceux qui rendent difficile et compliqué l'effectivité de la paix en République démocratique du Congo. Mais seulement Joseph Kabila n'est pas partie prenante des accords de Washington. Je crois que vous avez suivi le président Kagame dernièrement dans son dernière interview. Il a aussi clairement responsabilisé M. Kabila, donc c'est logique. Est-ce suffisant pour vous, gouvernement congolais, ou vous pensez que beaucoup doivent encore être faits? Le gouvernement congolais réclame non seulement la paix pour ses populations, l'intégrité du territoire national, la restauration de l'autorité de l'État sur toute l'étendue de la République et la protection de nos populations et de leurs biens. Quelles devaient être, selon vous, Monsieur le ministre, les prochaines étapes? Nous sommes dans un processus qui est déjà stratifié en termes d'étapes. Donc nous sommes en train de suivre les différentes étapes, malheureusement, qui connaissent des lourdeurs et des blocages. Mais nous restons confiants. Et dernière question, qu'est-ce qui n'a pas marché jusque-là? Vous avez signé avec le M23 des accords en Suisse, notamment... Je ne voudrais pas entrer dans ces détails pour donner la chance au processus et aux discussions en cours à travers les différentes équipes des experts. Mais je préfère me limiter à vous dire que le gouvernement reste confiant dans ce
Hali ya matumaini imeanza kurejea kwa wakazi wa Minembwe kufuatia kuwasili kwa msafara wa magari 4 ya Comité International de la Croix-Rouge CICR siku ya Alhamisi tarehe 13 Aprili. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, ujio wa CICR unaleta uweni mkubwa wananchi waliokuwa wakikabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu kutokana na migogoro muda mrefu katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zinaeleza kuwa kupelekwa kwa msafara wa misaada ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa AFC M23. Mzozo yamefanyika katika nchini Uswisi yakilenga kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro huu. Moja ya vipengele muhimu vya makubaliano ni kuhakikisha misaada ya kibinadamu inawafikia kwa urahisi wananchi waliokumbwa na madhara ya vita. Hivyo basi kuwasili kwa CICR kunaonekana kama hatua ya vitendo katika kutekeleza ahadi hizo na kupunguza mateso ya raia. Wananchi wa Minembwe wameeleza furaha yao kufuatia ujio huo, wakiamini kuwa ni mwanzo wa kurejea kwa hali ya utulivu na usalama katika eneo hilo. Wengi wao wanatumaini kuwa hatua hiyo inafungua njia kwa mashirika mengine ya kibinadamu kufika na kusaidia kurejesha maisha ya kawaida. Wakati huo, wadau wa masuala ya kibinadamu wanaendelea kutoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mgogoro huu kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa ili kuhakikisha misaada inawafikia walengwa bila vikwazo na kuchangia katika juhudi za kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa nchi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza kuwa inaendelea kugharamia na kuratibu kundi la wazalendo ambao wanapigana bega kwa bega na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya waasi wa muungano wa M23 mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa waziri wa fedha Dudu Fwamba, ambaye alinukuliwa katika ripoti ya tume ya ulinzi na usalama wa bunge la taifa, wazalendo wa kweli wanaohitaji ni kupatiwa vifaa vya kusaidiwa ili kulinda ardhi yao. Ameeleza kuwa serikali inatumia takriban dola milioni 4 za Kimarekani kila mwezi kwa ajili ya kuwahudumia wazalendo. Gharama hizo zinahusisha kuwaandaa, kuwapa vifaa pamoja na kuwasafirisha hadi maeneo ya mapambano. Kwa mujibu wa maelezo yake, ufadhili unafanyika kupitia mifumo miwili. Kwanza, kuna mfuko maalum uliowekwa ndani ya mfumo wa matumizi wa Reserve Armée de la Défense uliofikia dola milioni 4 kila mwezi. Pili, kuna mfuko maalum wa ziada uliotolewa na waziri ya fedha kwa baadhi ya viongozi wa maeneo husika ili kusaidia operation hizo. Hata hivyo, wale wazalendo katika mkoa wa Kivu Kaskazini wameelezwa kuwa na changamoto za upatikanaji wa utaratibu, hasa baada ya kifo cha Peter Chirimwami, alikuwa gavana wa kijeshi wa mkoa huo. Alifariki akiwa mstari wa mbele wa mapambano karibu na eneo la Sake. Kiongozi alichukuliwa kama kiungo muhimu kwa kati ya serikali na makundi ya wazalendo. Neno wazalendo kwa maana ya patriot na rejea muungano wa makundi ya wazalendo wanaopatikana zaidi mashariki mwa DRC unachukuliwa kama washirika wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mapambano dhidi ya makundi ya waasi wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Pamoja na mchango wao katika vita, baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yakieleza wasiwasi kuhusu tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu zinazohusishwa na baadhi ya wazalendo hao wakiwa uwanjani. Ili kuimarisha na kurasimisha mfumo huo, serikali ilianza mpango wa kuunda Reserve Armée de la Défense RAD kupitia sheria iliyoundwa tarehe 22 Mei mwaka 2023. Lengo la muundo ni kutoa msaada wa kijeshi kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwe wakati wa amani au vita, kulingana na mahitaji maalumu ya kitaifa. Hata hivyo, utekelezaji kamili wa muundo huo bado ni changamoto kubwa kwa mamlaka za Kongo, huku jitihada zikiendelea kuhakikisha kuwa unakuwa na mfumo thabiti unaodhibitiwa na unaoheshimu sheria za nchi pamoja na haki za raia. Chama tawala cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo UDPS kimetangaza kuandaa maandamano makubwa ya kuunga mkono vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya chama hicho, maandamano yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 2 Mei katika mji wa Kinshasa. Hatua inakuja baada ya serikali ya Marekani chini ya utawala wa Donald Trump kuchukua uamuzi wa kumwekea vikwazo Kabila, anayeshutumiwa na utawala wa sasa wa Kongo kuwa na mchango mkubwa katika mgogoro wa usalama mashariki
mwa nchi. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa, maandamano yataanza majira saa 3:30 asubuhi, yakianza katika barabara Boulevard Triomphal kuelekea kwenye ubalozi wa Marekani. Washiriki wanatarajiwa kuwasilisha hati ya shukrani kwa serikali ya Marekani majira saa 5 asubuhi, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono hatua zinazochukuliwa dhidi ya kiongozi huyo wa zamani. Taarifa imesaniwa na katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni rais wa muda Augustin Kabuya, akieleza kuwa maandamano hayo ni sehemu ya kuonesha mshikamano wa chama katika kuunga mkono juhudi za kurejesha amani mashariki mwa nchi. Kabla maandamano hayo, chama cha UDPS kimepanga kufanya mkutano wa uhamasishaji unaojulikana kama Kozeri Morali, ambayo itafanyika siku ya leo tarehe 1 Mei katika makao makuu ya chama hicho yaliyopo Limete. Mkutano unalenga kuhamasisha wanachama na wafuasi kushiriki kikamilifu katika maandamano hayo. Tunaonyesha wazi msimamo wa kisiasa unachukuliwa na chama tawala katika muktaba wa mgogoro unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mvutano wa kisiasa ukiendelea kati ya viongozi wa sasa na wa zamani wa nchi. Wachambuzi wa siasa wanaona kama maandamano yanaweza kuongeza shinikizo la kisiasa dhidi ya Joseph Kabila, huku pia akionyesha uungwaji mkono wa ndani kwa hatua za kimataifa zinazolenga kumaliza mzozo huo na kurejesha utulivu wa kudumu katika eneo la mashariki mwa nchi. Katika jimbo la Kivu Kaskazini, ujumbe mkubwa wa wapiganaji wa kujitolea unajulikana kama Wazalendo unaendelea na ziara ya kikazi katika maeneo kadhaa yalikuwa yameachwa hivi karibuni na uasi wa M23 pamoja na vikosi vinavyohusishwa na jeshi la Rwanda katika eneo la Lubero. Ujumbe unaongozwa na mtu anajitambulisha kama Jenerali Kisherme Mayani, ambaye anaongoza msafara katika maeneo ya Kipepe, Vukununu, Nyulusange na Tilinya. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na kitengo cha mawasiliano cha Wazalendo, lengo la ziara hiyo ni kufanya tathmini ya operesheni za Wazalendo au katika maeneo yaliyorejeshwa kutoka mikononi mwa waasi pamoja na kujionea hali halisi ya usalama ilivyo kwa sasa. Pia ziara hiyo inalenga kuongeza morali ya wapiganaji walioko mstari wa mbele ambao wamekuwa wakishiriki mapambano ya kudhibiti maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujumbe unalenga kuimarisha uhusiano na uaminifu kati ya Wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wananchi wa maeneo husika ambao wameathiriwa kwa muda mrefu na migogoro ya silaha. Ziara hizi zinaelezwa kuwa ziara hiyo zilianza rasmi tarehe 27 Aprili na inatarajiwa kuhitimishwa Jumamosi ijayo. Katika kipindi hicho, viongozi wa Wazalendo wanatarajiwa kufanya mikutano na jamii za wenyeji, kuwasikiliza changamoto zao na kujadili masuala ya usalama. Hali ya usalama katika eneo la Lubero na maeneo jirani imekuwa ikibadilika mara kwa mara kutokana na mapigano kati ya vikosi vya serikali, Wazalendo na makundi ya waasi. Hata hivyo, baadhi ya maeneo yaliripotiwa kuanza kupata utulivu wa muda baada ya vikosi vya waasi kuondoka. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa ziara kama hizi zinaweza kuwa na mchango katika kuimarisha udhibiti wa serikali na kuimarisha mshikamano kati ya wananchi na vikosi vya ulinzi, lakini pia zinaibua maswali kuhusu udhibiti wa uratibu wa makundi yenye silaha yasiyo rasmi. Kwa sasa wananchi wa Lubero na maeneo jirani wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali ya usalama, wakitarajia kurejea kwa amani ya kudumu na kurejeshwa kwa shughuli za kawaida za maisha. Na ni kufikia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026, siku ya kwanza ya mwezi mpya, na tunashukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu hii ya leo. Tumeona pamoja matukio muhimu yanaendelea ndani na nje ya nchi ya mipaka yetu, ikiwa ni sehemu ya mabadiliko endelea kuunda mustakabali wa jamii yetu katika nyanja za kisiasa, usalama, uchumi na maendeleo kwa ujumla. Basi kama ilivyo kawaida yetu, tunaendelea kukuletea taarifa za kuaminika zenye uhakika na zinazoonekana zinazoendana na wakati, ili kuhakikisha unakuwa karibu na kile kinachotokea kila siku. Basi naendelea kukumbusha kwenda hii ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, ningekusihi kitu kimoja: hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa wengine nasema kujabone, kuemea vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakuwa umeshafanya hivyo, cha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani na wenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, vile unaweza kubonyeza kwenye titre ya habari, inatupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza kubonyeza itakupeleka moja kwa moja kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itasababisha unajumuika pamoja nasi
basi vile vile kupitia grupu letu la WhatsApp, na baada ya kufanya hivyo itarahisisha sana usipite na chochote kipindi ambako tutakuwa nakupatia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Teloja Lolonga, sina la ziada la tuacha. Niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba walikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Nini Kivunuza Info, sauti ya wananchi. Basi tutakia asubuhi njema, ni mafanikio tele, na wenda tena tutanane baadaye kwenye matangazo yetu mengine. Basi baki salama, bye bye na chao.